Halisi ni halisi, haipewi tofauti kwa kuwa rangi yake ni ya kuzima. Naipa sababu jana na leo kuwa rafiki wa maisha yangu, kwa kuwa nimeziona. Naipenda sauti ya kwangu ya kwanza wakati naingia ulimwenguni. Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako. Unajua mimi ni mtu mzima afu nina akili zangu timamu. Umeelewa sijui? Hivyo unajua mimi najisikia namna gani? Unacheza na mimi sijui vipi? Unajua thamani ya dadangu? Ndio nakwambia nilichomfanya huko mwenyewe anajua. Nimekutana naye huko na nilichomfanya mwenyewe amefurahia show yangu. Furahia. Hivi kumbe yule gubi alijui Mama Zuu kaiharibu leo kwa kuidharau kesho. Kaisahau jana kwa kuihofia leo. Na mama ameshakwambia mimi na uchungu na mtoto wangu kishenzi yani. Kile mkuku mkuku kamekwaje? Kasahau jana ni maji ya moto na kuikumbuka kuwa ukubwa ni jalala. Lakini jalala hili linachagua aina ya taka. Umeshinda kudirea wewe na bwana yako mdaranda utamlea mtoto wewe. Shoga yangu unampelekea wapi? Unabishana au vipi? Wewe bado mtu mdogo sana kwangu. Wewe kinyangala kata uweze kunipigia pigia kile hapo. Wewe ukipata gasemu unajisahau na unajua yani unasahau kabisa kwamba kesho kuna maisha. Kesho natakiwa wadananda tuishi. Wadananda tuwe vizuri unajisahau ndugu yangu. Mama Zuu. Shukuru mwenye kusimama. Sali kwa mikono yako kwa kuwa aliyekupa hakukupa kwa kasoro za kibinadamu. Na namchukia sana kaka Dezo, sio kana ameamua kunifanyia hivi. Mama Zuu, ni hadithi ya maisha inayomgusa mwanadada mwenye uwezo wa kipaji alisia kabisa. Isabella Francis, wengi tunamjua kama Vai wa ukweli, Hashim Kambi, Slim Omari, Jimmy Mafufu, Zuena Gubikira na wasanii wengine kibao wenye uwezo kuliko unavyodhani. Mama Zuu, ni vyema ukatumia akili nyingi kupata ubora katika nakala yako halisi. Sasa.